Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kuwa kila mwananchi popote alipo anaweza kupata haki yake bila kujali uwezo wake wa kifedha, rangi, dini au jinsia yake. Katika dunia ya sasa ambapo maendeleo ya jamii yanategemea ushiriki wa kila mtu, ni lazima tuweke mazingira yatakayomwezesha mwananchi wa kawaida kusikilizwa, kuzijua haki zake na kupata msaada pale anapodhulumiwa au kuingia katika matatizo ya kisheria. Bila ya shaka, utekelezaji wa kampeni hii utaleta mwamko mkubwa kwa Watanzania wa kufahamu haki zao na namna ya kuzifuatilia, hasa kwa wale wanaoishi katika maeneo ya mbali na wenye uwezo mdogo kama nilivyosema awali. Kwa kuwa kampeni hii inatekelezwa katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa wito kwa viongozi na watendaji wa wizara zetu mbili zinazoshughulikia masuala ya sheria kushirikiana kwa karibu katika utekelezaji wa kampeni hii, katika kutafuta rasilimali fedha na nyenzo nyingine zinazohitajika, pamoja na kubadilishana uzoefu na utaalamu. Nimefurahi kuona kwamba wapo hapa viongozi na wataalamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushirikiano wa karibu unaofanywa na wizara zetu hizi mbili ni mfano wa kuigwa katika kuendeleza, kuulinda na kuhudumisha muungano wetu ambao mwaka huu umetimiza miaka 61 ukiwa na mafanikio makubwa. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naipongeza kauli mbiu ya kampeni hii inayosema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Ni dhahiri kwamba kauli mbiu hii inakwenda sambamba na misingi ya katiba zetu pamoja na mipango ya serikali zetu katika kusimamia na kuimarisha misingi ya haki na usawa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuimarisha utoaji wa msaada wa kisheria kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ikiwemo kutoa elimu ya sheria kwa wananchi katika ngazi za shehia, wilaya, mkoa na taifa. Katika kipindi hiki ambapo wizara zetu zimo katika maandalizi ya bajeti, na uagiza uongozi wa Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora utenge fedha kwa ajili ya utekelezaji wa kampeni hii, sambamba na kupanga na kutekeleza mikakati ya kutafuta fedha ili utoaji wa huduma hizi muhimu za msaada wa kisheria ziwe endelevu. Ni lazima tuwe na nyenzo na vyanzo endelevu vya kupata fedha na rasilimali nyingine zinazohitajika. Mheshimiwa, nichukue nafasi hii maalum kumshukuru sana waziri mwenzangu wa Katiba na Sheria, na kwa muda huu wote ambao amemwakilisha naibu waziri. Nashukuru sana naibu waziri, umefanya kazi nzuri. Nashukuru na naibu waziri wote walokuja. Kipekee niwashukuru watendaji wa wizara zote mbili, Katiba na Sheria ya Jamhuri ya Muungano na ile ya serikali ya Zanzibar, kwa mashirikiano yao. Wamenisaidia sana na kufanya kazi zetu ziwe rahisi. Lakini pia Mheshimiwa, tuna wafadhili wetu au washirika wetu wa maendeleo. Naomba niwataje baadhi yao. UNICEF, nawashukuru sana. UN Women, UNDP, wapo wengi ambao wametusaidia na wengine ambao sikuwataja, lakini wote ambao wanatusaidia nashukuru sana. LSF na wengineo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mambo yetu haya ambayo tunapanga kuwasaidia wananchi wetu. Mheshimiwa, hawa wananchi wanahitaji msaada, na ndio maana yake tumesema tutakuwepo hapa kwa siku 9 mpaka 10. Wale wote wenye matatizo waje hapa, na maeneo wanayohusika katika sheria zao watasaidiwa bila malipo yoyote. Kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia inatekelezwa nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Kampeni hii ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 27 Aprili 2023 jijini Dodoma. Hadi sasa kampeni hii imetekelezwa kwa ukamilifu katika mikoa 25 ya Tanzania bara ambayo ni Dodoma, Manyara, Shinyanga, Ruvuma, Simiyu, Singida, Iringa, Mara, Songwe, Morogoro, Njombe, Katavi, Tabora, Geita, Kigoma, Mtwara, Kilimanjaro, Mwanza, Mbeya, Lindi, Rukwa, Pwani, Arusha, Tanga na Kagera. Mkoa uliobaki ni Dar es Salaam ambapo kampeni itatekelezwa mwezi Juni, na hivyo kukamilisha maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Tanzania bara. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa kampeni hiyo, wananchi wamepata huduma mbalimbali ikiwemo elimu kuhusu masuala ya haki na wajibu, umiliki na utatuzi wa migogoro ya ardhi, matunzo ya watoto, utatuzi wa migogoro ya ajira na mahusiano kazini,
ukatili wa kijinsia, wosia, mirathi, ndoa na familia, usajili wa matukio muhimu ya binadamu na haki za binadamu. Kupitia kampeni hii, jumla ya halmashauri 180 za Tanzania bara, kata 1907 na vijiji mitaa 5702 ilifikiwa na jumla ya wananchi 2,772,495 wakiwa wanaume 1,381,960 na wanawake 1,390,535. Wote hao walifikiwa na kupatiwa elimu na huduma za kisheria kupitia mikutano ya ana kwa ana. Vilevile kampeni imewafikia wananchi kupitia maudhui ya elimu ya uraia na utawala bora yanayorushwa mtandaoni, ambapo yametazamwa mara milioni 43,035,493. Sema hayo kwa sababu leo ni siku ambayo tunazinduliwa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Kusini Unguja. Tuna matumaini kuwa uzinduzi wa kampeni huu utasaidia wananchi wetu wa mkoa wa Kusini kuweza kufikiwa na huduma mbalimbali za msaada wa kisheria, iwe ya ushauri, iwe ya maandishi ya maandiko mbalimbali, na iwe ya kupata huduma mbalimbali za kisheria karibu na mahali walipo. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais, wana Kusini Unguja leo kwao ni siku maalum, kwa sababu mahali tulipo ambapo ni Mtende ni mwisho kabisa ya ncha ya kisiwa cha Unguja kwa upande wa kusini ya Unguja. Kwa hiyo wamefikiwa na wao kupitia Mama Samia Suluhu Hassan na wewe mwenyewe binafsi, na wamefikishiwa huduma ya msaada wa kisheria mahali walipo. Matumaini yetu kwamba tutajitokeza kwa wingi ili kuhakikisha kwamba kila mwenye changamoto yake basi katika kupitia kampeni hii itapata ufumbuzi na kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Kusini tunajivunia uwepo wenu na tunajivunia kazi zenu. Tunajivunia maendeleo makubwa ambayo tumeyapata kupitia nyinyi. Mmeshatujengea barabara za lami, mmeshatujengea hospitali za wilaya, mmeshatujengea skuli za ghorofa, lakini pia mnaendelea kufanya mambo mbalimbali ya huduma za jamii. Yote haya ni kielelezo cha kwamba mulikuwa tayari kabla ya kupata uongozi, muko tayari mkiwa kwenye uongozi, na tunaamini hata mkitoka kwenye uongozi basi busara na maarifa yenu yatatumika kuleta maendeleo kwa wananchi.